Sasa hapo ndio sasa nika join Facebook kwa sababu ya stress. Hiyo nikakuwa na stress sana kwa sababu hiyo sio kazi nilipeleka huko. Mimi ile kazi nilipeleka ni cook. Sasa hao wamenipeleka kazi ya choo. Ingawaje kazi ni kazi, lakini sasa shida ilikuwa mshahara. Unaona, ilikuwa salary. Sasa wakaanza kunilipa 10k. Sasa hiyo ikanipatia stress zaidi. Ikanipatia stress kabisa. Sasa ndio nikajoin Facebook. Na hapa nikiwa Kenya nilikuwa nafanya kazi ya mzigo. Na hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya nilikuwa na simu ndogo. Haikuwa na Facebook, haikuwa na WhatsApp. Hata sikuwa najua. Lakini venye nilienda abroad, sasa kuna watu wakaanza kuniambia, "Oh, kuna apps zingine zinaitwa Facebook, WhatsApp." Sasa ndio nikajoin. Sasa venye nilijoin, sasa nikakuta kuna groups kama Kenyans in Maju, Kenyans in Gulf. Sasa nikaanza entertainment. Nikaendelea tu na entertainment yangu hapo. Sasa baadaye nikaona kuna tribalism. Sasa mimi sio mtu wa tribalism. Sasa hiyo group nikatoka. Ilikuwa ni 2017. Kwa sababu nilienda abroad 2014. 2017 ndio nilijoin Kilimani. Sasa venye nilijoin Kilimani, hiyo Kilimani sikuwa naijua, lakini nilisikia kulikuwa na watu wanasema, "Hey, kuna group nyingine inaitwa Kilimani." Hiyo group iko na members wengi. Sasa nikataka kujoin. Sasa venye nilijoin nikaanza entertainment. Sasa nilianza kuitia wamama hapo kwa sababu najua inaitwa Kilimani Moms. Sasa hapo ndio nilianza kutumia jina wa mama. Sasa venye nilianza kutumia jina wa mama, yani kwa post zangu zote hata kwa nilikuwa na posting photos, wakati mwingine na post videos, kwa post zangu zote nilikuwa naanza the word wa mama. Wakati mwingine wa mama napika, wakati mwingine wa mama, yani kila post nikianza nilikuwa naanza the word wa mama. Sasa kuendelea kuentertain watu wakaanza kufurahia. Hata kuna hata wanawake wakaanza kujaza inbox. Kuna wengine walikuwa wananiambia, "Oh, mfalme nataka unioe inbox zilikuwa zinajaa kwa messenger. Wengine wananipatia phone number. Hata kuna wengine walikuwa wananipatia namba za WhatsApp. Tulikuwa tuna chat kwa sababu unajua Facebook ni entertainment. Sasa venye nilikuja Kenya, ndio kuja tu airport hivi, yani kila mtu akaanza kusema, "Eh, hey, wamama airport mzima, hata ma hostel, polisi, kila mahali, wamama, eh, hey, wamama ndio huyo mfalme wetu." Yani kila mahali watu wananishangilia. Hey, nilishangaa, hao watu wananijuaje? Unaona? Lakini kwa moyo wangu nilikuja kufurahia sana. Nilikuja kufurahia sana. Kutoka ile wakati nilikuja Kenya mpaka saa hizi, yani nime experience vitu nyingi sana. Kuna ma interview, kuna hata industry walinipatia kazi ya advertise. Kuna ma interview nyingi, nimeenda. Kuna hata watu wengine wameniahidi walikuwa wameniahidi kazi, lakini sasa shida hii Kenya, kuna wengi conmen. Kwa sababu mtu anakuahidi kazi na baadaye intention yake ilikuwa ni kupiga naye photo. Sasa siku mbili tatu hivi ukijaribu kumpigia ashiki simu. Sasa hiyo ndio imekuwa challenges. Na sasa unakuta watu wengi intention yao inakuwa tu ni photos.
ndio waende wapost Facebook, wapost wapi. Niko na manager anaitwa Derek, na huyo manager wangu alikuwa fan wangu kwa Facebook. Na vile alikuwa fan wangu kwa Facebook, sasa sikuwa namjua, lakini yeye alikuwa ananijua. Alikuwa ameniambia hiyo wakati nilikuwa abroad, nilikuwa nimechat na yeye, akaniambia ile wakati nitaland Kenya atanikujia airport. Lakini sasa venye nilikuja Kenya, nikakuwa surrounded na crowd. Sasa kila mahali wa mama. Sasa ndio nikaambia wazazi wangu anikujie. Sasa venye nilifika hapa Kenya, sasa ndio aka yeye mwenye nilikuwa nimempatia namba ya simu, akanipigia, akaniuliza uko wapi. Sasa nikamwambia niko kwa nyumba. Sasa ndio akanikujia, ndio nikaenda kwake. Sasa huyo manager wangu amekuwa akinipeleka yani sehemu nyingi. Yani wale watu nimemeet, yani nimekuwa nikimeet watu wengi sana. Hata niliana nikameet Churchill, yani nikameet hata comedians. Sunaona, yani hiyo ile hiyo mpaka saa hizi huwa naishi kwake. Na huyo Derek amekuwa mtu mzuri sana kwa maisha yangu.